We are 55 million Kenyans. And our Minister for Health is one, Nakhumicha Susan. And the feeling of the people, mi nikiziweka masikio yangu kwa ground, the feeling of the people is that she is a minister but not a good minister for health. Naam, karibu tena mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. Mbunge wa chama cha UDA kutoka kule kwenye eneo bunge la Kieni kule Mount Kenya, mheshimiwa Njoroge wa Inaina, akizungumza siku ya leo amesema kwamba ground imebadilika na Wakenya hawamtaki yule waziri wa afya Susan Nakhumicha aendelee kuongoza ile wizara, akilalamika ya kwamba Wakenya wamechoka na uongozi wake kwa sababu ameshindwa kusuluhisha lile swala la mgomo wa madaktari. Kwa hivyo Wainaina anamuomba William Samoei Ruto aweze kumuondoa yule Susan Nakhumicha kutoka kwenye ile wizara na aweke mtu mwingine ambaye ataweza kuiongoza ile wizara, kwa sababu kwa sasa Susan Nakhumicha yeye ameshindwa kabisa kuiongoza ile wizara jinsi ambavyo inatakikana. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndipo sa hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali, kwa sababu nitakuwa narudi muda usiokuwa mrefu na mengi zaidi ya kukufahamisha.